Hi guys, mambo vipi? Karibu sana. It is Halua Style, channel ya kupendwa kwa ajili ya mishono, mizuri, classic ya kisasa. Tafadhali kama ni mara yako kwanza kuona hii channel, subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya za mishono, video nzuri sana za kupendeza, design mpya zinazotoka kila siku. Kivyo karibu sana mpenzi mtazamaji, shabiki wa It is Halua Style. Na tafadhali angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujionea design nzuri, design pendwa zinazotoka kila siku. Tunafanya jukumu la kukuwekea hapa wewe mpenzi mpenda fashion, mdada unayependa na kwenda na wakati. Tunawekeni hapa design nzuri sana za mishono ya magauni, magauni ya half, magauni ya moja kwa moja, magauni ya tight, design tofauti mpya za kisasa zitakazokupa muonekano mzuri na wa kisasa zaidi ili uweze kupata vitu bomba classic vinavyotoka kila siku. Cha msingi tu na cha muhimu ni kuhakikisha tu kuwa umesubscribe ili uweze kupata vitu bomba na vitu classic tunavyoweka hapa It is Halua. Kila siku utaweza kujionea mishono mbalimbali ya magauni, skirts na blouse, bwanga, magauni ya tight, magauni ya kumwaga, design za solo, guberi na kadhalika. Vyote unapata hapa It is Halua Style. Na kwa maoni au shauri tafadhali sehemu ya comment hapo ndo sehemu maalum kwa ajili ya kujiachia na kupeana idea mbalimbali kudiscuss mambo mazuri yanayohusiana na fashion. Karibu sana na tumeo umeenjoy kuangalia video saa hii. Asanteni, tukutane hapo baadaye tena kwenye video nyingine. Bye.